pendo ujambo unahitaji machungwa ndio nahitaji maswali ya kupata yale aliyoagiza jana unauzaje unataka mifuko mingapi nauza kwa mifuko tu e hey, kwa nini ninayo mengi sana naogopa sitaweza kuyauza yote kabla hayajaharibika umeyapata wapi maswali ana duka la matunda naye hana hata chungwa moja yapo kila mahali unapotazama mji umejaa machungwa leo kweli ndio nina wakina mama wenzangu wanne wanaonisaidia kuyauza yasibaki imekuwaje basi ukusikia kuhusu ajali kule stendi hapana nini kimetokea niliona kila kitu jana usiku nilikuwa huko stendi jamani kuna aliyeumia hapana ila magari yale hayataweza kutembea kwa muda mrefu kwa hiyo ilimbidi dereva mwenye machungwa ayashushe yote hapa kijiji kabisa nilipatana na mwenye gari yanipe bei nzuri nikanunua karibu nusu He, ni machungwa mengi sana najua natamani nisingalinunua yote haya yameanza kuharibika nitapata hasara hakuna watu wa kutosha wanaotaka kuyanunua hivyo imenibidi nishushe bei pole sana asante ingawa maparachichi yangu yanakwenda vizuri kweli yaani kuliko kawaida ndiyo lile gari la pili lilikuwa linakwenda kuleta maparachichi hapa lakini limepata ajali kwa hiyo hayatapatikana kwa muda lakini wewe unao maparachichi mimi nina mti wa parachichi maparachichi yangu nipekee hapa kijiji sasa karibu yasitoshe bei imepanda kwa hiyo nimepata faida kubwa zaidi hii ni habari njema kwako inanikumbusha jambo nililosikia hivi karibuni kwamba ni upatikanaji na uhitaji ndio mara nyingi hubadilisha bei ya vitu fulani unamaanisha nini upatikanaji ni kiasi cha kitu ambacho kipo kwa ajili ya kuuzwa na uhitaji ni kiasi cha kitu ambacho watu wanataka kununua kama machungwa na maparachi yangu ndio sasa hivi kuna machungwa mengi hapa kijiji ndiyo upatikanaji lakini hakuna watu wengi wanaohitaji yaani uhitaji kwa hiyo yanaharibika na inakubidi kushusha bei Hey, lakini hakuna maparachichi mengi na watu wengi wanahitaji kuyanunua kwa hiyo ninaweza kuongeza bei na kupata faida kubwa zaidi hasa ni vema watu watafakari kwa makini wanapoamua ni kitu gani wauze kama biashara yao ni vema kuamua kuuza vitu vinavyohitajika sana na havipatikani kwa wingi kama maparachichi yangu lakini wasiuze vile vinavyopatikana kwa wingi hali havihitajiki sana kama haya machungwa ndiyo furaha habari hivi ndivyo vitambaa vipya tulivyosubiri nzuri ndio unavipenda ndiyo hivi vyote ni vizuri lakini furaha hiki kikoje ni ni tofauti najua ni cha ajavu sivo kiliongezwa bure nafikiri musa ameshindwa kukiuza naweza kufahamu kwa nini tutakitumiaje sasa sijui tukiacha kabatini na kukifikiria baadaye kuna mafuta ya taa ndiyo chupa mbili ndiyo bei ile ile hapana wasemaje samahani bei ya mafuta ya gari imepanda lakini bei ya mafuta ya gari inahusianaje na mafuta ya taa mafuta ya taa huletwa na gari gharama ya kusafirisha kwa gari imepanda kwa hiyo bei yangu ya kununua imepanda pia na inanibidi niyauze kwa bei kubwa zaidi ili nipate faida ehe unajua maswali bei ya vitu hubadilika kutokana na mambo mengi mbalimbali kweli kama nini tuseme taa za sola kwa mfano kwa sababu ya bei ya dizeli na petroli kupanda bei ya mafuta ya taa pia imepanda kwa hiyo watu hawataki kuyanunua badala yake watu wengi zaidi wananunua taa za umeme wa jua yani sola kweli ndiyo na kwa sababu wapo watu wengi wanataka kuzinunua ni busara ninunue taa nyingi kwa wakati mmoja na kuzinunua kwa wingi muuzaji anapunguza bei ndipo wewe pia unaweza kushusha bei na hata hivyo kupata faida nzuri kabisa ni hivyo kwa sababu bei ya diseli imepanda bei ya mafuta ya taa imeongezeka na kwa hiyo taa za umeme wa jua yaani sola zina bei nafuu ndiyo hasa nikitaka kufanikiwa na biashara lazima nifahamu mambo haya na kufanya mabadiliko madogo kufuatana na hali ilivyo mabadiliko kama yapi ninajua kuwa sasa hivi watu wengi wanataka taa za umeme wajua nazo hazipatikani kwa urahisi kweli kuna maduka mawili tu hapa kijiji yanayouza taa hizi mpya ndiyo hasa watu hawanunui mafuta ya taa kama zamani na hata hivyo maduka mengi sana yanaendelea kuuza mafuta kwa hiyo nafikiri nitaacha kabisa kuuza mafuta ya taa na kutumia fedha yangu zaidi kununua taa za sola sawa kabisa naita viki ya haya mimi katika hichi kijiji ninafanya kwenye ni mkatibu wa kijiji biashara wa kijiji cha ndungu kikundi biashara kimetufanya tuwe na kikundi biashara kwa ajili ya kutafuta masoko ya kuuza kwa pamoja kwa sababu mtu mmoja mmoja tumeona kwamba tunaumia lakini tukishakuwa kikundi biashara tukiuza kwa pamoja tumeshaenda kutafuta masoko sehemu tofauti tofauti tunapata tani nyingi kwa hiyo mtu binafsi hawezi kuzipeleka yeye kama yeye binafsi hasara tulizokuwa tunazipata kwa mkulima mmoja mmoja kwa kuuza mazao wafanyabiashara walikuwa wanatupunja alafu sitoshe wafanyabiashara akija mwingine unamkuta labda ana shida hana jinsi inabidi afanye nini auze ya lakini sasa hivi mna uwezo wa kukopeshana kwenye hivyo vikundi usiuze mazao yako kwa hasara ingalau upate faida kikundi hatuwezi kupanga bei tuna bei ni kutokana na masoko hatuwezi kupanga bei kwa sababu soko linabadilika kama kinyonga kwa hiyo unaenda sokoni uangalie soko linauza bei gani kama inakulipa utaenda kama haikulipi ina maana unapumzika kwanza kuangalia hali ya hewa inavyoendelea ni kweli kikundi biashara kinatusaidia kunufaika kwenye shughuli zetu binafsi kutokana na kwamba hatutaki kupata hasara tunatafuta mahali ambapo tunapata bei nzuri ili tupate faida babu shikamo marahaba mnasoma nini kwenye gazeti tuzo ananionyesha habari za nchi nyingine wameongeza kodi yao ya mauzo nje ya nchi tuzo ameagizwa akusanye habari za nchi tofauti kila siku ya wiki hii kama kazi yake ya nyumbani naona ni njia nzuri ya kujifunza mwalimu wako amefanya vizuri ni muhimu sana kuangalia matukio katika ulimwengu mzima ndiyo sababu yale matunda ya tufaa ni gali sana unamaanisha nini hii kodi mpya ya mauzo inaathiri na bidhaa nyingi tuzo kwa nini sisi hatuishi huko kwa nini tuhusu sisi kama baba yako angeweza kukuambia hakuna mtu hapa kijiji wala popote hapa nchini anayelima matunda ya tufaha na kuyauza sokoni yupo sahihi tuzo ni kweli tufaha zinatoka nje ya nchi ndiyo tena zinatoka nchi ile ile inayobadilisha kodi yake ya mauzo sawa kama nchi ile imeongeza kodi ya kuuza tufaha nje inapandisha bei tunayolipa hapa pia hicho ndicho mwalimu wangu amemaanisha hata mambo yanayotokea mbali sana yanaweza kugusa maisha yetu ndiyo na huu ni mfano mmoja tu ya jinsi matukio yanavyoweza kubadili bei na mahusiano ya masoko ni muhimu kuelewa mambo haya ukitaka mafanikio katika biashara sawa kabisa lakini babu nitapata wapi habari ninazohitaji ili nifanye maamuzi yenye hekima katika biashara yangu kweli mwanangu unaweza kujifunza mengi kwa kusoma magazeti au kusikiliza redio na hata kwa kuangalia na kusikiliza mambo yanayotokea katika mazingira sawa kabisa pia umebarikiwa kuwa na marafiki na ndugu wanaoweza kutafakari mambo haya na kufikia maamuzi yenye hekima kama hekima mwenyewe <laughs> kabisa na ilivyo muhimu ni kama biblia inavyosema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa mungu awapae wote kwa ukarimu wala hakemei naye atapewa tena tangu mwanzoni ni bwana ndiye anayekupa uwezo wa kuzalisha katika biashara ni kweli nikupatia nini leo babu karoti tafadhali maswali naona hatimaye machungwa yako yamefika kama nini kwa kila kikapu nilichonunua yule muuzaji alinipa vikapu viwili nyongeza na vikapu vyenyewe aliuza nusu bei kwani unahitaji mengi hivi hapana nilikuwa nimeagiza vikapu viwili tu lakini yule muuzaji alivyopata hasara kupitia ile ajali nilifikiri angalau nimpe bei tuliyopatana wateja wangu wote wa kawaida watanunua kwa hiyo sitapata hasara Umenifaa sana maswali. Biblia husema nafsi ya mtu mkarimu itafanikiwa anyweshaye atanyweshwa mwenyewe tunapaswa tuwe wakarimu katika mambo yote hata katika biashara zetu asante babu chakula kizuri sana upendo asante ndiyo mama kitamu sana karibuni tuzo tafadhali kusanya vyombo na kuvisafisha ndiyo mama baba tuzo chai ndiyo asante umemuona hekima leo ndiyo nilikwenda kununua mafuta ya taa na tulianza kujadili mambo ya upatikanaji na uhitaji kwani mambo haya yanaweza kuathiri bei katika biashara zetu pia ni kweli nilikuwa nikiongea na zawadi leo kuhusu hali hii kweli ndiyo tulijadili jinsi mabadiliko ya upatikanaji na uhitaji yanavyoweza kumpatia mtu fursa ya kuongeza biashara yake na kupata faida ikiwa anafahamu kuitumia vizuri kabisa ikiwa matukio kadhaa yameongeza uhitaji wa bidhaa fulani wenye biashara wanaweza kuongeza bidhaa hiyo na kuiuza kwa wingi zaidi ndiyo pia kama bidhaa mpya inapatikana mfanyabiashara anaweza kuwa wa kwanza kuiuza na kupata faida yake baba tuzo kiti hiki karibu kinavunjika kweli ndiyo angalia hapa unaweza kukitengeneza labda sina zana za seremala lakini naweza kumwomba hekima anisaidie za asubuhi nzuri umelala salama salama una nini huko nina jambo zuri la kukuambia kweli nini hiyo nilipokuwa nikifunga duka jana jioni lulu alikuja alitaka kuona kitambaa tulichonunua kwa sketi yake mpya amekipenda ndiyo amekifurahia lakini zaidi yake aliona kile kitambaa kingine na amekipenda sana kipi ile ya rangi ya ajabu kweli ndiyo amesema ni sawasawa na nguo yule nyota alivaa siku ya tuzo za filamu wiki iliyopita kweli hakika hata mimi sikumwamini kwanza lakini niliangalia gazeti la wiki ile hebu angalia kweli unaona si ina shangaza sio sijui kama neno shangaza linafaa alivaa kitambaa hiki hasa vipi tena ni zuri ajabu lulu anataka umshonee nguo kama ile nyota aliyovaa hasa kweli mbona kila mara unauliza kweli ni kwamba sijui sijawahi kuona kitu kama hiki hata siku moja hicho ndicho kinachoifanya kiwe kizuri ajabu na pia upendo je unaweza kunishonea ya kwangu pia kweli yaani kama kweli ndivyo unataka lakini ninahitaji kuongeza kitambaa nakwenda kununua sasa hivi asante upendo wewe ni mahususi kabisa acha nimwambie lulu hivi unafikiri unaweza kunisaidia kukitengeneza bila shaka haina shida ni kuunganisha huu mguu kutengeneza sehemu mpya mgongoni kupiga msasa sehemu ya kukalia kuunganisha miti kwa misumari na kupiga rangi mpya ya varnish basi tayari au tuunganishe hapa palipo katika kwa kugonga kibao tu nafikiri napenda mpango huu zaidi lakini gharama je tukisie tutahitaji kipande cha mbao misumari na rangi lazima kutakuwa na gharama kiasi lakini si kama kiti kipya kabisa hiki ni kiti kizuri kipya kingekuwa gali bila shaka mbona viti ni ghali sana yaani vifaa vyote mbao misumari rangi na vinavyotumika havifikii gharama ya kiti chenyewe bei ya vifaa peke yake siku zote ni ndogo kuliko bei ya kitu kilichotengenezwa bila shaka lakini kwa nini yaani hutumia muda mrefu kutafakari na kufanya kazi kwa bidii ili kubadilisha mbao iwe chombo chenye manufaa kama kiti na ndivyo watu wanavyozalisha mali na pengineo hata utajiri kuzalisha mali ndiyo kuchukua kitu kama ubao au hata unga na kutumia muda na bidii katika kutengeneza kitu kipya kama kiti au mkate eh, kweli ndiyo inaitwa kuzalisha mali kwa sababu wamebadilisha vitu vya asili viwe na thamani kubwa zaidi kumbe sijawaza kuhusu kuzalisha mali si jambo jipya hata bibilia husema utamkumbuka bwana mungu wako maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo hey, labda tufanye hivyo na haya machungwa kama kutengeneza juisi au keki ya machungwa <laughs> furaha hali furaha umenunua mitangapi yote lakini tunahitaji kipande tu kwa nguo yako nitafanyeje na hii nyingine yote utatengeneza nguo nyingi zaidi nguo nyingi zaidi ndiyo ishirini ishirini tutawashawishije watu wanunue nguo ishirini kama ile nimeshawapata watu wengi nini nilipokwenda dukani kununua kipande ilikuwa fujo tupu kila mtu alitaka kipande cha kitambaa hiki musa amepandisha bei yake kweli mbona jana alikuwa akitoa bure najua lakini watu walipojua kwamba nyota alivaa nguo ile siku ya tuzo za filamu kila mtu anataka nguo kwa mfano huo huo ni ajabu sana nilisema kwamba wewe unashona nguo zetu lulu pamoja na mimi na wakina kumi na tano walitoa oda zao papo hapo tutakuwa na kazi nyingi kabisa oh. tena kuna zaidi zaidi gani? Mama mamarehema alikuwa akinunua kitambaa pia atatengeneza viatu kama vile alivyovaa nyota alifikiri mnaweza kushirikiana kwa kusifiwa kazi ya kila moja wetu watu wakinunua nguo kwako awapunguzie bei ya vile viatu wakinamama watapenda kununua nguo pamoja na viatu kama watapunguziwa bei kabisa nanye nyote mtafaidi unaonaje naona ni wazozuri kabisa aita ah, sufiani mwamini mvule mimi ni mwanakikundi wa kikundi cha mkisnangoa lakini pia ni mwenyekiti wa kijiji biashara cha Ndungu. na ni mfumo ambao umetupatia mafanikio makubwa sasa kwa mwaka wa tatu huu umepata mbegu ya -Saro five, ambayo ndio tunaendelea kulima kwa kweli tunafurahi kwa sababu ni mbegu ambayo ina, ina, inatoa bidhaa ambayo inauzika karibia nchi nzima tofauti na mbegu ya kwanza a 54 ilikuwa tu maeneo ya mkoa wa kilimanjaro lakini sasa kupitia mradi huu

kwa maana ya kwamba tuna kwa maana ya kwamba familia zetu watoto wetu wanakwenda shule tumekuwa na chakula cha kutosha kwa sasa kwa hiyo kwa vitendo tunabadilika siku hadi siku na manufaa yanapatikana na mabadiliko yanaonekana na familia zinaendelea na, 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 na mji wetu ukiuangalia sasa hivi ni tofauti na awali nyumba bora zinajengwa na mambo yanaendelea aha upendo na furaha hali gani upendo naona karibu namalizia ndiyo bado dakika chache tu nilikiacha kile kiti kwa hekima anasema tunahitaji kununua vifaa vichache lakini tutaweza kukitengeneza kesho baada ya kazi sawa kabisa ulinunua viberiti nilivisau kabisa nilishikwa na mawazo mengine hekima alikuwa akiniambia jinsi tunavyoweza kuzalisha mali tumekuwa tukijifunza jambo ili shuleni badala ya kufananisha pesa na chungwa tuifananishe na mti unaozaa machungwa <laughs> ukiona machungwa yote yaliyovurundikana hapa kijiji sasa hivi tumekuwa jamii tajiri kuliko yoyote nchini nafikiri nimeelewa maana ya furaha sisi wengi tunaamini kwamba pesa yote duniani ni kama chungwa moja kila mtu anapata kipande na ukitaka kipande kikubwa zaidi ni mpaka umnyang'anye mtu mwingine lakini si kweli au sivyo yaani nikipata pesa zaidi si kwamba nimewaibia majirani zangu hakika sivyo lakini badala yake tufikirie utajiri kama mti wa machungwa unaozaa matunda bidhaa mpya na fursa mpya hutokea wakati wote sawa kabisa kama hekima alivyoniambia utajiri unaweza kuzalishwa kwa kutumia muda kutafakari na kufanya bidii katika kutengeneza kitu kipya kama afanyavyo upendo sawa ninachukua kifaa yaani kitambaa na ninatumia muda na bidii katika kukishona nitoe nguo ya kuvaa ndivyo ninavyopata faida hasa kwa jinsi unavyokuwa stadi kabisa mke wangu akili sana unajua hekima na mimi tulikuwa tukijadili jinsi ya kufanya kitu tofauti na haya machungwa yawe na thamani zaidi kwa kutengeneza juisi au hata keki hey, wazo zuri sana mm. msimu wa mvua umeanza maswali mm. tunapaswa kusafisha gala yetu mwishoni mwa juma kweli mapema hivi ndiyo wakati wa mvua bei ya mahindi inapungua sana nataka kutumia akiba yetu kununua mahindi kwa wingi kiasi cha kutosha mpaka mwisho wa kiangazi kijacho kumbe hata hali ya hewa inabadilisha bei ya vitu ni kweli kama unaongoza nyumba ni muhimu kujua jinsi bei zinavyopungua na kuongezeka na hivyo huweza kupunguza matumizi ya pesa kwa kiasi kikubwa kwa muda mrefu kidogo tutahitaji vyombo vikubwa kama mapipa ya kuhifadhi mahindi nitayanunua kwa hekima hivi anauza kwa nusu bei kweli kwa nini nilimuuliza akasema yule anayemuuzia amepunguza bei yake gafla lakini hakujua sababu nafikiri hatuwezi kujua kila mara sababu ya bei kubadilika weka hapa hapa usisogeze maswali unahakika hutaki mimi nipewe zamu ya kutumia nyundo hapana ninajua nachokifanya unahakika weshika tu usisogeze na hesabu tatu moja mbili halo kabisa. hakuna shida ninatazamia kwa furaha ndiyo bila shaka nitaleta matofali kadhaa matofali ha e, huyu ni ndugu yangu yule anayeishi huko kijiji jirani ndiyo ninakwenda kumtembelea mwisho wa juma hili na kumpelekea matofali ha? ah yale hapana sivyo ni utani wetu tu kwa sababu matofali ni ghali sana huko kijiji jirani lakini yana bei nafuu sana hapa kila mara ninaahidi kumpelekea mfuko wa matofali utaenda na basi yatakusumbua kweli sijawahi kubeba na sitabeba maswali ni utani tu oho ni kweli matofali ni ghali sana huko yana bei maradufu kwa nini ni padogo kitongoji tu na mtu mmoja anatengeneza matofali huko kwa wakati huu tofauti na hapa kijiji ambayo tuna sehemu tano au zaidi tunapoweza kuyanunua je kwa hiyo huyo anayetengeneza matofali huko kijiji jirani anaweza kuyauza kwa bei ghali anavyopenda kwa sasa mtu mwingine akiamua ya kuyatengeneza yanapatikana mengi na ndipo bei inapungua nimeelewa haya maswali nitahesabu maswali Shikamo babu nikusaidiaje marahaba naomba chupa mbili za juisi ya machungwa tena mara hii bibi anapenda sana na ndugu zetu watakuja kula chakula cha jioni leo safi sana kwani mauzo ya juisi yanakwendaje vizuri kabisa nimemaliza machungwa yote ya nyongeza zawadi pia ameanza kutengeneza juisi ya machungwa aliyobakisha nami Na nimekubali kumsaidia kuiuza umefanya vizuri kumbuka maswali biblia husema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja maana watapata ijara njema kwa kazi yao kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake bila shaka asante babu <mulia>